بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. إن شاء الله تعالى نمشكر من يزمه سبحانه وتعالى وكتفوزا كتك حلقة تزيق جنة تفسير القرآن الكريم. إن شاء الله تعالى جير من يزمه سبحانه وتعالى وكزونو تكال جير وكزي ومرنغو منه نتكونغير كتك سورة يكن سورة النساء inshallah taala sura ya kwanza paka aya 11 ngabidillahi tawaraka wa taala and na chimdani katika ambaye kwamba ahkamu chisimire sura zijingire kunyuma suratu al-baqara fatiha al-baqara al-imran ina ambaye kwamba ni sura ya kane katika qur'ani ambaye kwamba wa hiya madaniyatu na ni madina suratu al-madaniya isera madina ambaye kwamba wakati mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam aitire Madina asamire Maka ambaye kwamba wakati aitire Madina numoisere sura ino na ambaye kwamba ni sura ya kane katika Qur'ani tukufu. Sura ina ambaye kwamba yazungumza katika ahkamu ambaye kwamba nyingi na nyingi sana kabisa. Ya kwanza ya uzungumza ahkamu ya kumwoga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kaidi yazungumza ambaye kwamba mayatima ambaye kwamba mali yao ivyokudaka kutunzwa na ivyokudaka kwa ambaye kwamba kukuzwa na mali zao. Ya katatu ya simu ile ambaye kwamba mgosi adaka sola ambaye kwamba wavere wengahi na katogora sheria ya Kiislamu itogola mgosi sola wavere wengahi na ambaye kwamba dahali ivomra kumdala chichake na ivyo ambaye kwamba mvera kumdala mgosi iwe na mgosi va kumdala mvere wake. Sura ina ambaye kwamba yazungumza masala na masala ambaye kwamba ya ndoa. Iva ambaye kwamba nyumba waidi wa sola na sheria ya Kiislamu, iva kudaga nyumba yao katika sheria ya Kiislamu. Niyo sura ina ambaye kwamba ikuzungumza. Na inshallah masala na chiengire jero ashara ya kwanza. Ikingali ambaye kwamba tafsiri sikuzi na ambaye kwamba igaluka kutegeza chinje mwavere. Liana ambaye kwamba wagosi wagaluka ambaye kwamba idini ambaye kwamba chelonga na mnomo tu ambaye kwamba nia ya kusoma ama kuitegereza hachi na male. Lakini wavere ambaye kwamba line wememeze ose ni wavere. Liana yaonesha Uislamu zikuzimbira ambaye kwamba watongora mwavere. Marka inshallah utaanu kuzangu Uislamu. Kwa upande wa Facebook ambaye kwamba ashari iyo. Uyosa kutegereza na ishergere wae osa ambaye kwamba apate kuipata na watu wa Uislamu. Wategereze bidhinillahi tawaraka wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Bismi ambaye kwamba naikonga Allahi kwa zanda Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala. Ar-Rahmani mnungu mwenye mbazi nyingi za dunia. Ar-Rahim mnungu mwenye mbazi nyingi Mwenyezi Mungu ambaye kwamba za akhera. Ya ayuhan nas ewa nunyue. Ittaqu rabbakum wagoheni Mwenyezi Mungu wenu. Alladhi mnungu ni uja khalaqakum ambaye kwamba mumbireni. Kamumba ni min nafsin wahidatin kamumba ni katika nafsi mwenga. Ni Adamu ambaye kwamba chose kachumba kwa nafsi mwenga ya Adamu. Wa khalaqa mnungu kaumba minha min nafsi Adam katika ambaye kwamba nafsi ya Adamu ambaye kwamba katika mdani mwili wa Adamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba zaujaha Adamu ambaye kwamba kabumbira mvere wake ambaye kwamba wabatha wa maga minhuma waswaidi Adamu na Hawa wakati ambaye kwamba Adamu Hawa kaumbwa maubavu wa Adamu tena ubavu wa kulanga wa Adamu ambaye kwamba Nuhu umbiru ambaye kwamba Hawa amyatu Hawa ambaye kwamba alayhi salam alayhi salam nuhu ambaye kwamba amnaharisa inshallah ta'ala. Wabatha marka ambaye kwamba wamwagira minhuma waswaidi. Dhamiri yomwevuza kwa Adamu na Hawa. Minhuma Adamu na Hawa ambaye kwamba wamwagira hasomsanga. Rijalan kathira wagusi wengi na wengi sana kabisa. Wanisaa na wavere wengi na wengi sana kabisa. Marka wattaku Allah mwagweni Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala. Alladhi Mwenyezi Mungu ni uja. Tasaaluna ambaye kwamba mkuzana bihi Mwenyezi Mungu mkuzana. Wal arhama katika ukolo.
ambaye kwamba ogohani ambaye kwamba ukolo sono mudumule marka wattaqullaha mogani Mwenyezi Mungu alladhi mnunguja tasaaluna mkuza na bihi Mwenyezi Mungu mkuza na katika maombi yake mkumuza naye ama mkati mkwa msalani vindu mkuza na kwa ajili yake wattaqu wal arham marka ogohani marka kudumula ukona ambaye kwamba kogoheni inna allaha Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kana ni yuja alaikum emire nyumnungu ni uja ambaye kwamba raqiban mnungu ambaye kwamba ni uja kumlindani raqiba manake ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni uja marka kumlindani ruzangu salam suwai na ambaye kwamba amayaino chigamba ambaye kwamba mche Muhammad alayhi salatu wa salam wakatuwasi akasoma khutba ama katuwasi akunga kulonga na wanru wa islamu na kasoma ayaino na ayashi jingire kunyu makateka suwata ala imran يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون اينا pia nakaisoma kufungula khutba yake na surat al-ahzab aya zake za mwisho ambaye kwamba ya ayuha alladhina amanu la takunu kal ladhina adhu musa paka akhir aya ya ayuha alladhina amanu ambaye kwamba taqullaha wa qulu qawlan sadida aiza ambaye kwamba mche Muhammad alayhi salatu wassalam nakaisoma wakati kafungula khutba yake ama kungalonga na wanu jamii za Kiislam طيب سوره ينبئ كما من عز من سبحانه وتعالى كاكونغا امباي كما تشموغوه من عز من سبحانه منغو من عز من سبحانه وتعالى هان امباي كما تشيغامبا يا ايها الناس الناس واه مارك امباي كما ني كافيري نا مسلم مؤمن نا منافق امباي كما متيتو نا كونغالا يعني مفره نا مغوسي الناس ina gamwa kalimatu nnas ni wantu wose ambaye kwamba akokemzungu kwa muislamu mnungu alonga naye na wowo ambaye kwamba mogohe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. طيب Allah tabaarak wa ta'ala marka jalla jalaluhu en kaneva Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala en kachigalusa waislamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kachigalusa wantu ambaye kwamba wakungigwa uislamu waelewe ama ufahame chongi gwamba ni marka kaneva Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kachiga mba ya ayuha nnas ambaye kwamba sono fikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala en akulonga na weye kwamba ana uwezo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ichakunga kukugambira kukiwazi lakini kwamba wadigwa kukupitia mchume Muhammad alayhi salatu wasalam ya ayuha nnas we wantu nyuwe ittaqu mogohani ambaye kwamba ittaqu mogohani ambaye kwamba rabbakum nungu wenu alladhi mnunguni uja khalaqa kuma mumbireni kamumba ni min nafsin wahidatin katika nafsi mwenga chose ambaye kwamba chumba katika nafsi mwenga wati ugoke mtituba ugoke wangalaba ugoke kulogera firiba ugoke ambaye kwamba mchina ama uchapanba chose ambaye kwamba chere kwa ni Adamu chose na ambaye kwamba chasasi kambe kwamba kwa Adamu min nafsin wahid tayib wa khalaqa min ambaye kwamba anaumba minha katika nafsi ya Adam akaumba akaji kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kaumba zaujaha kaumba mvere wake nafsi yake kaumbira mvere huyo ambaye kwamba hadithi sahihi ambaye kwamba izire ambaye kwamba kaumba ambaye kwamba katika ambaye kwamba Hawa wa khalaqa minha zauja wa hiya Hawa ni Hawa ambaye kwamba mamnyetu Hawa ni yeye kaumba ambaye kwamba katika ubavu wa Adamu tena ubavu kulanga ambaye kwamba wa Adamu ni umbigwe nao Hawa ambaye kwamba alayhi salam wabatha marka wa kombigwa kaji kwa solana wakasona kaji ambaye kwamba Qurani chigambira wazi ambaye kwamba ina Adamu Hawa kaumba ubavu wa Adamu ikaji ambaye kwamba ivwa solane nyani afungreni kaha wa malaika na afungreni kaha Allah tabaraka wa ta'ala katuwa malaika wake nao fungre nikaha. Washereke wa nyani agoke dandarosi, Allahu alam nungu ni amanyisi. Lakini jero nyue mkaswala jero mkwetangama dandarosi, lakini Adamu ambaye kwamba na Hawa ambaye kwamba kata kaswala dandarosi ambaye kwamba egale hakuna mali. Taib. Wabatha marka wa wetira ama wa mwaga, minhuma oswaidi Adamu na Hawa, kata kaswala na kajika ambaye kwamba wa mwaga, rijalan kathiran wagosi wengi na wengi sana kabisa wanisaa na wavere Qurani yaonyesha mbaye kwamba madama wagosi wagamgo wagosi wengi na wengi sana kabisa wavere na mbaye kwamba wagamigo wanisaa peke yake marka wanisaa wa rijalan kathiran wanisaa kathiran marka wagosi wengi na wavere wengi sana mbaye kwamba wa magira somsanga wattaqullaha mogori Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
alladhi Mwenyezi Mungu ambaye kwamba alladhi mnungu ni uja tasaaluna ni uja mkuzana bihi Mwenyezi Mungu kwa sababu yake ambaye kwamba mkuzana wakati ambaye kwamba mnyao kwa msere chinu wamgamba ambaye kwamba ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Mwenyezi tasaaluna bihi mwasualana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ama mnungu ni uja mkuzana bihi Mwenyezi Mungu ambaye kwamba wal arham katika ukolo kudumu wako wake na use kudumu wa banu uja Mwenyezi Mungu mkuzana. Inna Allaha Mwenyezi Mungu kana yuja ambaye kwamba alaikum mili nyakagauka Mwenyezi Mungu ambaye kwamba raqiban yuja kumchungani maka kumlindani. Tayib. Allah tabaraka wa taala wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Mogoheni Mwenyezi Mungu subhana wa taala mnungu ni yuja ambaye kwamba mkuzana katika mikolo. Tayib. And Mwenyezi Mungu ni yuja ambaye kwamba mkuzana katika mikolo. Wattaqullaha bita'atikum iyyahu. Mwenyezi Mungu muogoheni kwa ibada zake, muogoheni Mwenyezi Mungu echedu peke yake. Tayib. Na katika ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala jalla jalaluhu inna Allaha Mwenyezi Mungu kana ni yuja ambaye kwamba alaykum miriyenyu raqiban ni yuja ambaye kwamba akumlindani ama akumchungani. Huwa muraqibu li jami'i ahwalikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu anuja kumchungani katika hizo mkulonga na hizo mkujamanya na hizo mkutamka. Mwenyezi Mungu amchungani ambaye kwamba amwandikirani. Marka mogoheni Mwenyezi Mungu marka. Sala mogohem tuhu, mogoheni Mwenyezi Mungu huyo. Ya ayyuhan nas anhunyu wa ittaqu mogoheni rabbakum nunguenyu alladhi mnunguni yuja khalaqakum amumbireni kamumba ni min nafsin katika nafsi ambaye kwamba wahidati nafsi mwenga. Nafsi wa nafsi ya Adamu. They can never jero nao na mru ambaye kwamba ni mtitu wa maangala, manya ni mwanadamu. Torom pia ni mwanadamu, wewe mwanadamu, kafiri mwanadamu, sawa mwanadamu, nyose mwaza na wadamu. Lakini kwamba kila aina ya kala, mwe dunia ambaye kwamba mwiza. Kila aina ya kala. Kala naona kama nkala nne, kuna kala ambaye kwamba ya white, warabu kala yao, na wazungu wa kungala kala zao tofauti. Na watitu na ambaye kwamba utitulekana. Kuna utitu uchiza kama Sudani na kuna utitu ambaye kwamba kama mie. Pena tafauti ambaye kwamba. Dechose akini kwamba chumba chere kwa ni umenga peke yake. Mamie tuni umenga chato umenga. Taib. Wakhalaga minha. Maraka ambaye kwamba Mwenyezi Mungu kagumba minha. Katika nafsi ya Adamu ambaye kwamba ya kayumbira zaujaha mvere wake. Wabatha wa magira minhuma wasuwaidi. Rijala wagosi kafiran wagosi wengi za wengi sana kabisa wanisaa na wavere. Wattaqullaha mogoheni Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala alladhi mnungunu yatasaaluna mkuzana bihi Mwenyezi Mungu mauzana ambaye kwamba wal arham katika ukolo wa qati' al arham kudumu ukolo. Inna Allaha Mwenyezi Mungu kana ni yuja alaykum mimi ambaye kwamba raqiban mnungu ambaye kwamba ni yuja akumlindani ama akumchungani. Wa atul yatama amwalahum waatu wengine ambaye kwamba aliyatama mayatima wengine amwalahu mali zao wakati wanabaliki wanaunga mali yao ambaye kwamba waichunge wenye sonomu wale wengine mali zao hana ambaye kwamba chaanza hizi hukumu kama vya longere sura ino yazungumza hukumu peke yake vana kuda halana dahali mverehingwa vihi mgosehingwa vihi lazima ambaye kwamba Qur'ani nini kikuya wazi kaneva laki unagauka unatongera darasa hivi kujenda na asharu kazivuza vuza na uelewe hukumu ya Kiislamu. Dini ni lazima usome uitongere. Kaneva marbu unaitongere unaamba na ukisoma ngo faidike mbali mara. Ho faidike chituma. Na kiyama na kozigwe ino peke yake. Qur'ani ni nokozigwe. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Nokozigwe chino jero. Ukuchika hata, ukuchika wakati, unambwani, ukuchidirithira, nokozigwe chino marka. Tayib. Wa atul yatama marka ambaye kwa mayatima wengine amwalahum wengine ambaye kwa mali zao haki zao wasizo tatatatza wengine sona mwale mere wakati gani lakini wakati ambaye kwamba en wabtalul yatama wakati wa intaham wapatikane ambaye kwamba na adeku gala mali yao wakati marka wengine mali zao lakini wao hawabali kidodo ambaye kwa mwanaye kama mali yao unaga mali yao sio ambaye kwa megeni nyowenye ambaye kwa anapata dhambi na kupata ambaye dhambi kuna kuhusana kabisa. Wa atu wengine kwamba aliyatama mayatima wengine amwalahum wengine mali zao wala tatabaddalu sunamzi badal alkhabitha ambaye kwamba chihie sunamchi badal biltayyibi sunamchi badana chedi wala taakulu sunamzi jamwalahum mali zao sunamzi jamayatima ila amwalikum ambaye kwamba
Tajiina ila amwalikum marka ambaye kwamba sonamu zije ama dhumumatun ila amwalikum marka. Zozi changanyo na mali zenyu sonamu zije kuhamwenga. Innahu ambaye kwamba kuchanganya mali ya mayatima na mali ya kuhije. Kana ambaye kwamba ni ije ambaye kwamba huban ndembi sana kabisa kabira nkunangulu sana kabisa. Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala chihi ni ambaye kwamba mayatima ambaye kwamba alonga na waja wa kumilikia mali za zana yatima. Mali za kumilikia na zana yatima. Nagalo kenia bobo akumilikizi mali kaneva wavuna zo wanabula ukulu wakuhogamia mali yao wanduguzo wapangire haki yao na ambaye kwamba wenge mafungu yao ama mali yao wenge wahonyese mali yao haikale. Kaneva itatema dona ambaye kwamba kuchunga mali ya nduguyo wafire wazana wakina ambaye kwamba kuwasomezeza wanabula ambaye kwamba wabaliki wanabula ambaye kwamba wachiche kabula mukusoli igwa churume kabula mukusola. Na unao na unao gundula ambaye kwamba mali yao na adeku igala wenye, na adeku chunga mali yao, sona weitogeza na mali yao, ilekere mali yao. Kaneva ambaye kwamba wimtumba hivo hivo, kaneva wimhuna ambaye kwamba mali yao ba kuyungwa nsirikali, sirikali ni kuhukumire mahakama kisilamu, ya kugamba ambaye kwamba Fara ama Musa ama Jaafar malino ya zanafa na fulani, malino ambaye kwamba uungwa witozeweye kuhukumira mahakama. Marika mali yao mahakama kuhukumira pakamda wa wenye akabaliki, ama wenye akapata hakiri wakendeshe mali yao. Wanabu wa iskujo leka parbaganda, wenye mali yao marka. Taib. Watu marka wenye ni alia tamama yatima wenye ni. Amwala humu wenye ni mali zao. Mali zao zishegea hini. Shegewa nchichao. Chichao ni ya shege. Kaneva uradododo ambaye kwamba hawa shege. Shegewa shegewa natate zao. Taib. Wala tatabaddalu sonomzi bedele. Al-khabitha chihie sanomchi bedele bitayibi sanomchi bedele na chedi. Manake mbali. Mali ambaye kwamba yadana yatima marba kaneva kwa koweye ni ambaye kwamba chiha. Khabith manake chiha ni haramu. Uchitumikiri ambaye kwamba kufasik. Yani ambaye kwamba uchiji ambaye kwamba uchibinde ama uje haramu manake kwanza haramu yose ni ambaye kwamba ni khabith. Kwa hivyo khabithi. Sono amarka wichanganye ambaye kwamba wibedelishe marka bitayibi na chakwe chedi. Ichakwe nchedi halali. Lakini malini ya zana ogo ni marka niyo khabith. Marka ambaye kwamba ni haramu sono wije marka mali ungu ambaye kwamba zana ungu. Lakini kwamba iyako niyo yedi. Marka sono mbedele chihie na chedi manake mbani. Ichakwe ni chedi sono mbedele na chihie ambaye kwamba ukungotongo ni haramu manake nivu. Taib. Wala tatabaddalu sonomzi bedele al-khabitha chihie sonochi bedele bitayibi ambe kwamba na chedi. Wala taakulu sonomzi je amwalahum maliza sonomzi je. Ambe kwamba ila amwalikum ambe kwamba mazmumatun ila amwalikum. Zichanganyo na malizenyu. Deuna sola mali ya zana yatima. Noa sola mali ya kwamba kwamba noe changanya kuhamwenga. Noo se marka wazija kuhamwenga. Marka mwezuni ya kulonga marka. Ia zana yatima waja. Iyako waja, yosi wachanganya waja. Imu yungkuleka hakuna. Marka na hamu yungkama kwamba wala taakulu sonomji amwala humaliza sonomzi je. Ila amwalikum mazmumatu ila amwalikum marka. Zuzo ambaye kwa zichanganya na maliza nyo sonomzi je. Taib. Kwa sababu gani? Innahu kuchanganya hivwa maka mkuja yosembiri mkuzija. Kana igaluka mkwamba huban ndembi ambaye kwamba kabira. Ndembi nankuna nkulu sana kabisa. Taib. And mujahidana tafsiri ambaye kwamba kuleta katika kauli ya ambaye kwamba la taakulu amwalahum ila amwalikum. Sonomzije malize malizao pamoja na malize nyum sonomzije kwa hamwenga. Mujahid ambaye kwamba na Sa'id ibn Jubair ambaye na ibn Sirin wana tafsiri ambaye kwamba kuleta kalima hiyo wa kuileta katika tafsiri sahihi sana kabisa wa kugamba ambaye kwamba na ibn Abbas na ambaye pia ayu na Sufyan ibn Hasan na alaika kauli ileta agamba kwamba la taqliduha fataakuluha jami'an. Sonomzi hanganye zose mali ya zana yatima na mali yako sono hanganye kwa hamwenga na zose mali yako hamwenga. Kunyuma al-Baqara chiji kama hali ambaye kwamba wazana yatima hivyo kudaka kuishi nao Mwenyezi Mungu akachigambia akachigamba ambaye kwamba Mwenyezi Mungu kamanya ambaye kwamba na yuja kuchumiza zana yatima na yuja ambaye kwamba akuwakhia na kamanya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa intu khalidhuhum fa ikhwanukum. Kaneva mnachanganya shaba imwe nganyo siku wangwe nganyo maja wandugu zenyu. Lakini kaneva shaba iyo kuichanganya hamwe nga baka yamunga tima kimnakhia na ukungo jamanye. Wakatu marka ambaye kwamba hukwista hili mali ambaye kwamba uwehanganya hamwe nga mali. Taib.
Waatu liyatama, waatu wengeni aliyatama, mayatima wengeni amwalahum, wengeni mali zao. Ambayo kwamba wengeni mbwani, wengeni mali zao. Taib. Wengeni mali zao. Mwenyezi Mungu subhana wa taala kaneva kakachiga ambayo kwamba wengeni mali zao. Kwa sababu gani? Yena mali zao, natateza wengeni. Waatu wengeni aliyatama, mayatima wengeni amwalahum, wengeni mali zao. Wala tatabaddalu sonomzi changanye. Sonomzi bedelishe. Al-khabitha chihie. Sonomzi bedelishe. Bitayibi ambaye kwamba na chedi. Manake mbwani. Unasola shilingi ambaye kwamba mbokolo dolari. Nawasola ambaye kwamba shilingi ambaye kwamba alfu ya Kenya. Nawaye hanganya pesaja. Namga ambaye kwamba we, kula, we yako shilingi alfu menga dolari. Shilingi alfu menga ya Kenya. Ma yatima yake marka shilingi mboko dolari. No wazi changanya marka. No wazi gasa wazi changanya. Bada yake ambaye kwamba mgamba. No wewa swali mboko dolari yake. Iyena ambaye kwamba na mingi alfu ya Kenya. Anakuza ni mba kutenda yava mgamba kwamba. Ni mapesa yose ambaye kwamba. Kuswa alfu. Una mingi shilingi mboko mwenga ya Kenya. Afwan. Mboko mwenga ya Kenya. Na mboko mwenga dolari. Kima pesa ni ambaye namba nzi mwenga. Lakini ambaye kwamba inabuwa hei chenchi. Alfu dolari mboko dolari ni yonku na kusana kabisa. Marka noa mwinga ya alfu, noa so imboko dolari we, ye ambe kwamba noa mwinga imbokolo ya Kenya. Noa mga amba ni vihi, chibedana, ino kubedana kuna mkweli ya kuna shida mali. Liana ambe kwamba, kusambokolo, sambokolo. Ni khiana marka. Liana ambe kwamba, yeye kumwinga, unaga mani mapesa yose ambe kwamba, zineda mapesa tuwa, halikudibachi nuhumale. Marka khiana marka. Marka khiana, hikufamale. Yafaya ambe kwamba mali yake, hikuwe mali yake, wene usue mali yako. Taib. Watu wengine markali yatama mayatima wengine amwalahum wengine mali zao wala tatabaddalu sonomzi bedele amka alkhabitha chihie sonomchi bedele ambaye tayyib na chedi marka chihie nchaza na ogoni wasizeni mali yao uneija ni haramu iha khabith haramu yose tawa khabith marka ichao marka sonomchi changanya ni chenyu chedi tayyib wala taakulu marka sonomzi je amwalahum mali zao sonomzi je ila amwalikum marka madhmumatu ila amwalikum zozi hanganyo na katika maliza nyo sonomzije kuhamwenga inna huambe kwamba mbulio kuchanganya mali kuhamwenga usembiru uzijanye kana igaluka huban ambe kwamba ndembi ambe kwamba kabira nkula nkulu sana kabisa chana Muhammad alayhi sallallahu alayhi sallam aleta hadisi ambe kwamba min hadisi Abu Huraira mchume kozi ugu ambe kwamba anqawli huban kabira mchume naga ambe kwamba ithman kabira marka ndembi nkula nkulu sana kabisa marka kujama lezana ya tima na mali yako kwa mali hamwenga ndembi na huna kusana kabisa. Taib, chingira ambaye kwamba chilafosa ahkamu, nile chibire kunyuma na onshalo taala, changa chingire ahkamu ya kusolawa vere wane, nyani ya kuda kusolawa vere wane, na nyani ya kuda kusolawa vere wane. Taib, waini khiftum kaneva ambaye kwamba mnogoha, ala tuksidu ina hamde kujama nywa wadilifu, finikahi liyatama, kusola ambaye kwamba nikaha ya zana wa yatima. Fankihu ambaye kwamba solani ma ambaye kwamba wajataba lakum ambaye kwamba wagaluke wedi kwa yunyue mapenzi yao minan nisai katika wavere solani mathna wa idiidi wa thulatha watatu tatu wa rubaa wanne wanne fa in khiftum kaneva mkogoha na wanne wanne tatu tatu ambaye kwamba waadilifua kaneva ambaye kwamba mkogoha alla taadilu hamde kujamanyu adilifu kaneva mkogoha na ho ambaye kwamba ambaye kwamba fawahidatan baki ana yumwenga marka baki ana yumwenga ambaye kwamba tunza huyo peke yake au amaye gumma waja marka yuja malakat ambaye kwamba ziazi milki ambaye kwamba aimanukum mikono yenu wavere waja marka watumwa and waja ambaye kwamba mtogoera waja marka mwasole ambaye kwamba zaidi ambaye kwamba ya mirongo mida udamana mkasola waja mkumilika kwa mikono yenu watumwa lakini jarono kampate kui alafu jero kabwile mvera chuzu mkambwile mhare mwenye bagama ni mtumwa. Taib, mtumwa lazima patika sheria yake. Lazima sheria mzungu, sheria ya mtumwa ipatikane. Taib. Dhali kambuli ambe kwamba adana ikari ambe kwamba ala taulu ambe kwamba mbakiena mvera yumenga na watumwa ambe kwamba ikari busana kabisa mse kupaguka mse kuhogotoka. Mse kuhogotoka manake mwani. Alla taulu, alla taulu, maka msiku hogo toka. Kuna hadisi ambaye kwamba yizire katika suna Nabi Dawud. Che Muhammad alayhi sallatu wa salagamba ambaye kwamba. Siku ya kiyama na kuzi wagusi ambaye kwamba upando mwengo kubuzi kahasi wa msanga. Nyama ya kiyosa buzi kahasi wa msanga. Che Muhammad alayhi sallatu wa salam. Madaka longa vya kaji kama asawa na mga mche Muhammad.
sifa on sifa gani? Wabalanga mbwani yao. Mchume na gamba ya mchume na gamba mbe kwamba ni waje na ana wavera wane, mana akababi ya upando mwenga. Wavera wane kasa wavera tatu, kasa wavera wane, lakini akababi ya mbe upando mwenga. Ayi inalonga hukumu, lakini hukumu hiyo ambaye kwamba ni hukumu zemeni hizo, ayi ni sera ambaye kwamba wanu, masahaba ya mchume Muhammad alayhi wa salam, na watu ambaye kwamba wakatumikira tabia ambaye kwamba inasakwe. Tabia yu nengatika ambaye kwamba wazana maogoni, wafiri watate zao. Marka waje wakumiliki ya maogoni malizao na wazana ogoni wakuatunza, na ogoni ya kumilikia ni mtu hakuda hakumsola. Ama machake mkulu, ama mana mtumbawe, ama mana mnyake sangazi, ama mana mnyake mdodo. Ada hakumsola. Ada hakumsola. La wakini ogoni. Mhumtu hakuda hakumdahala na mhumtu ambaye kwamba miliki ya wakindugu ye karibu hakuna mali ila niye peke yake. Na mhuyo ada hakumsola. Wakati unaka tena mbwani vino marka manayuja mali yake imilikia yeye echunga manayatima amsomeza amkuza na mali yao. Bada yake nabula ambe kwamba mokubaliki, mokusoligwa, yeye tunambe kwamba amsolae. Wakati na msolae marka, imeheri yake mwani chiche ananawe mumkono yeye. Imali yao ambe kwamba mwani chiche mali ya chiche yaka mwasize ananawe mumkono. Mwani chiche kamsolae. Zose kamilikia marka, zose katoza yeye. Mwane chiche marbaha na mna hakuna mru ba kumombera haki yake ba. Zose kazi miliki yae. Mali ya dahali ananawe yeye. Imeheri bade chitoza ananawe yeye. Eta mwamba ino mwane chiche kamrebae mgosi mtu kamema kumusola. Zose kazi yafu duwa ya marka kafumati yae ambe kwamba karebe mwenye. Hukumu ya marka nina sako ya marka. Gamgwa marka kaneva mkogo hawa dhana chiche hamde kuwaja manyizo wa adilifu. Waleke ni wasegwengwa wagosi watuhu, nyue sawani wavere watuhu ambe kwamba muatogole, uona wakumungani na namde kwa jamizu wadilifu wao. Uona ambe kwamba nade ugombera haki zao. Lena ino ni ogoni, mnade kumutete bakula ila niwe. Uwena ambe kwamba kumutete na ambe kwamba wamtesa msumbula. Tabia hizo jiro ambe kwamba munga timo to zaweze kapatikana jiro. Labda, adika patikana. Ambe kwamba mraso ile lumbuje, mwana mtumba, mwana mesangazi. Mwana mwenye ke mkuu lakini kwa meheri yake pako useve na mbeye kwamba kaitoza. Yemera kuilava. Aga mwana tiyo tu mbeye kwamba teva na mwenye vasa na mwenye mbeye engini sumule mbani. La khain uwe mbeye kwamba. Mali meheri ya mkungi kwa ilave. Meheri ni haki yake. Wala si haki yako. Wala si haki chichake. Meheri mkwa ilave. Tai. Marka hukumu yo marka ni yukulongwa hano. Wabwangawa mbeye wanasagwe. Na kuna tabia yo mbaya sana kabisa. Na hojero mga timu yetu mbeye kwamba. Na chakula mwazigula yiko shaka nipatikane. Ina yiko shaka nipatikane. Tai. Wa in khiftum kaneva mkogoha an la tuksidu hamdahe kujamanyu adilifu fili yatama fi nikahi yatama kuwa funga nikaha wazana mayatima mwishina mwezi nyumba kaneva mkaona hamdahe kujamanyu adilifu uturukuhu marka wale keni marka fankihu marka solani marka yongwa marka ujamanyu hivu marka uturu wale keni wana mayatima wanuguza nyopia wale keni wasi wagusu watu marka fankihu solani marka ma mgose yumenga ama ma wavere wagose wengi kaunga fanki hu marka solani ma yuja taba zitogole ama ma yuja marka taba amgokeni wedi lakum kwenye nyue yani wavere waja nyue mwame kwamba mkwao na kwenye ambe kwamba na mgokeni wedi ama mgokeni wedi solani marka minani nisai katika wavere makabila matu solani kuna kauli ambe kwamba nikunga nsetule kidogo ni kauli ambaye kwamba yani ambaye kwamba kauli hiyo lakini hena dalili male Qur'ani wala hadithi kulong hakuna male lakini ambaye kwamba fuqaha wa Shafi'i ambaye kwamba kauli wana nayo wagamba ambaye kwamba unaswala mwana mnyako sangazi ama mwana mnyako mkulu mwana mtumba mwana tete mkoma temdodo kunonyo nje fulani ambaye kwamba ukulagala unyonjio mara kwanza katika family yenu na nchini wazungu ambaye kwamba baadhi ya wazungu sasa namba kazi ni hawakusoma na male wagamba ni kazi kwa msa ndugu huyo ambaye kwa wale mera sana kabisa. Taib. Lakini kule mara kulong mera wao kwamba kwa wazungu kwa wapinga sheria ya Kiislamu. Lakini kauli ina ambaye kwa katika baadhi ya madhahabu la Shafi'i, baadhi ya fuqaha Shafi'i wagamba ambaye kwamba mwanamume mama mkuu mama ndo mnaswana hivyo. Mara kwanza mwana chicheu yeye ambaye kwamba ukamba sakatose una nguvu zako za kunyuma. Mvere mtu kwaisa katu kamba sa unanguvu sana kabisa. Wada ukamba sa mwechiro mara mirongo midi mara kumi. Lakini mwendugu uja mwerekare hamwenga msoane ambaye kwamba mkudaga nyumbi mwenga. Kuna nguvu nae kwa kehambe unahamu nae kwa kemale. Nguvu za konodo sana kabisa. Na ziparigwa nyinga nyingi ambaye kwamba.
zionekana wengi ambaye kwa mwalamiki wa ndugu asira ndugu zao ambaye kwamba kwa alamika hivyo ambaye kwamba hawana nguvu. Tayib. Yakaidi ambaye kwamba wagamba bull ambaye kwamba nguto na fitina mwe family ikusira. Mwenye kusangaza na muhiani mara madifirana mara mtumba magomba matawana madifirana mkolam sana family problem azikusira kwa sababu kusola family. Marka kaulio lakini wale mera katika fuqao shafi wagamba sonosole kazi lakini dalili yuko hakuna male marka wadu kamsola marka inshallah ta'ala makini madaktari na fuqao shafi ni vaa kulonga wallahu alam nungunia manjizi wa ini khiftum kaneva mkogo ha marka alla tuksidu hamne kujamanyu adilifu fi nikahi liyatama fili yatama ay fi nikahi liyatama kusola ambaye kwamba mayatima kuwa sola na maliza wa mwose mjitonyo kwa hamne kaneva mkaona ba hamde kujamanyu adilifu marka fatruku marka wale keni marka fankihu marka solani ma yuja marka taba lakum ambaye kwamba wa mgokeni wedinyue mkunga mwatamane nanyuna ambaye kwamba wa kumunga nanyo mkwaunga minan nisai katika wavere solani mathana waidi wa thulatha wa tatu wa rubaa wanne lakini jara fikirima kusola vere wanne jara kwa tumfaga alisi wazigula soma mvera sora ibada ndugu zangu salam mvera sora ibada kaneva ambaye kwamba unaona na unagundu unayigundula umenye ba kama hode kuja mwenye adilifu marka jinkira hale baki na mvera kwa yumwenga liana siku ya kiyama na zo wize unyama yako upande kubuguzi kasi wa msanga ambaye kwamba ni katari sana kabisa lakini jero ambaye kwamba kaneva na sora vere wanne gambu ambaye kwamba fulani ambaye kwamba yani ugosi wake bado uchema gani umaganya vi marba kaneva na kakwerekea naam na shida mali kaneva naunga na sola lakini kwamba hakika wakati kwanga kosa mvere mtu wadilifu wako na ugoke ni wadilifu uko sawa. Tayib fa in khiftum kaneva mkogo hana katika vera wane nao alla ta'dilu illa hamde kuja mwenye adilifu na kaneva mkogo hana ho marka fawahidatan mvere yumwenga baki ya yumwenga wako au amaegu ma uyuja marka malakat ambaye kwamba milkiye aimanu ku mikono nyi milke mikono yenyu manake mbani kulagala ngondo ya jihad fi sabilillah sio jihad ni ajero ma ambaye kwamba vigitaka bomba gulu ambaye kwamba vigita ambaye kwamba en kakome gulu kasi hondo yo mali jihad fi sabilillah ni ngondo ikutangaza serikali ina ambaye kwamba manyani siku fulani wazungu ambaye kwamba changacho adhuire ambaye kwamba jihad ni kulongo lakini inajero ambaye ajero ambaye kwamba ni jihad ambaye kwamba ya fitna. Tayib marka jihad kanevi na lagala kama via marka niyo ambaye kwamba mafosa maita ambaye kwamba kwe jihad niyo wakupata ambaye kwamba waverachu wavere wazungu mwavuna wavere wajale kire marka ni watumwa marka mwakuwadondola wakusanisha kanevi wanale tu ambaye kwamba nyo mgombiri nkondo mapanganaho unapata wavere kumi wase kumi marka ambaye kwamba wavere wako wase kumi mwavere wako. Tayib yume na kumsa kisheria ya Kiislamu ni halali kumfunga ndoa wanao watumwa ambaye kwamba watumwa wako marka wano kwa sababu kama mwenzi wako chika ambaye kwamba yumwenga na wajamilikie kwa mikono yenu kwa sababu gani leana wao hawana kuhesaba koli mali konga jero ambasa konga luvi ambasa mvera kitumwa ambaye hana koli ya kupangirwa mali wakati wao sikonga ambasa isikuje manodere mahaja yako ambaye kwamba jero ambaye kwamba kumunga wada ambaye kwamba kuna naye luvi na ambaye kwamba amneka itakutuhu yuja ambaye kwamba hana koli wala ambaye kwamba hana ambaye kwamba kubarabara waitakui wala wakuhi mbani sona chio kutore simu hakuna mali lakini ambaye kwamba sonoka sawa vera chizungu jora gamba wengira ka ambaye kwamba kanghondo ambaye kwamba kakabila katika ambaye kwamba New York ama wengira ka kongo ambaye kwamba Arizona wapata wavera waidi wa chizungu kwenye ndra mwese wa kulaa kwe kazi wa haramu nyumbaga mavera angula ya kuingwa mali iye kuingwa mali. Tayib yongwa kongo ya sheria ya Kiislamu niyo kungigwa. Tayib and sheria Kiislamu marka hano yaonyesha mvere akuda kusoa vere wanne peke yake mathana wa thulatha wa rubaa peke yake and zaidi ya vere wanne akuda kusoa ni mchume peke yake na ni mchume Muhammad alayhi salatu wassalam ya togoerwe aswala wa vere wanne peke yake lakini mtu muislamu uje ragokea sahaba magoke muumini ragokeani hakuda kusoa vere wanne ma ni haramu sheria Kiislamu. Tayib atogoero ambaye kwamba ni mchume peke yake na akatogoera mchume Muhammad bila wilaya wa ndugu zake wa virao na bila ambaye kwamba meheri wa virao ambaye kwamba kawasola bila aswa bila meheri
mchume zaidi ya wanne akudaa kuswa ni mchume peke yake, na hadaa kuswa bila meheri, na hanembe kwa madaa kuswa bila wilaya. Lakini mtu wa Togore hakuna mali, lakini jero cha patawan hujero na vere mtandao tusoma subhanallah marka ao mru kama huyo marka kavana vere wanne atende gwavi marka kana kama na vere zaidi ya washano ama mtandao tumfungate kalevena la galambuli kama hiyo marka atende gwavi mvere huyo vere oso atungwa fila waletwa he chagala agamu muarubu angabe sheria kiislamu yetogo wa vere wanne. Kaneva ambaye kwamba wavera nao mtandatu na nao sheria ya kutogola wavera wanne. Waverano wa mtandatu wa sagula wanne wakulade kufaya. Wachagule vedi, wasinye vedi, nyade kukufaya. Basa lava wanne ambaye kwamba wanade kumfaya, watu waga marika itani kwenyu. Awali wa miya sifu tani kuharamu itani kwenyu. Taim. Lakini ambaye kwamba nale merasoma. Mruya katuma ambaye kwamba ni kafiri, ambaye kwamba dina mwenyezo keipi, nakatuma istahili ambaye kwamba sheria kislamu msori hatua. Taim. Na kuna sahaba yumu yenga ambaye kwamba Ghailan ibn Salamata al-Thaqafi ambaye kwamba sahaba huyo wakati akaislam manana vere 10. Kaislam ana vere 10 egale moro vere kuvuta vere. Che Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye kwamba namga ambaye kwamba ikhtar minhunna arba'an. Chagula wa vere 1 katika vere 1. Mtandato na wosu asiga wale kere. Na hapa tagosu watu kwise na ite kukwambia kwamba sagula 1. Asaba katenda hivyo kawatunga ka wose ambaye kwamba kawajara line ambaye kwamba kichamru kachagula namba yake kavigita namba yake kulanga yune mnabi yune mnayo yakakosha kapata vero yake wanne khalas ambaye kwamba tu ambaye kwamba mtandao kafasa marka sharia ya Islam lazima ambaye kwamba chimanya hivyo tayib wa in khiftum kaneva mkogo wa marka alla tuqsidu ambaye kwamba hamde kuja manyadilifu filiyatama ay fi nikah liyatama kuwafungandro wazana mayatima tena mkumkuishi nao kaneva mkogo hamde kwa jamii za adilifu fankihu marka walekeni marka utrukude walekeni wa mayatima walekeni sonomwa sole fankihu marka solani marka ma yuja taba ambaye kwamba amokeni wadi lakum nyuwe minan nisai katika wavere wavera marka wasole ni mathana waididi wa thulatha watatu wa rubaa wanne awanne awana mgamgu ambaye kwamba kaneva ambaye kwamba hamde kuja manyuadilifu nao fine khiftum kaneva mkogo hanao katika wavera awane na mkawogo hakama wadilifu akahamde kuja manya alla ta'dilu ina ambaye kwamba wadilifu akahamde kuikaveri sawa sawa marka ambaye kwawa kwamba fankihu fawahidatun marka soani marka fungani ndoa yumenga marka soa yumenga peke yake au amaego mayu jamalakat ambaye kwamba miliki ya imanu kumikono ni miliki waja watumwa yani ambaye kwamba lakini jero watumwa jero wapatikana kuje dunia ukampata jero unaga ngonda jihad ndo kapate lakini ambaye kwamba watumwa jero mtumwa wa mru jero mwenye nyumba mru bali ni mtumwa damba yani si huruma ale wala kwa kudaka kuita yebe mwenye nyumba ya mru kama huyo ambaye kwamba jero ambaye kwamba sirahi simpate mali tayib lakini sikulonga utumwa unaambia kwamba mgamgwa wa Somalia adoni hiyo mbali hapana si utumwa huo mali u ayo matukano ni ujahili ambaye kwamba wewe wenyewe boslam hawemanyizi tayib mnaona kama mtumwa yeye ni mgani marka yeye ni mtumwa tayib marka solani marka waja miliki kwa mikono wenu dhalika mbulio ambaye kwamba mkubaki na mvere yumwenga na wano ambaye kwamba miliki ni mikono wenu adna ikaribu sana kabisa alla taulu ambaye kwamba nyu hamde kuhogotoka waadilifu ambaye kwamba wiyaho mbekena yumwenga na ambaye kwamba na watuma wako tayib watu wengine marka anni sawa vere wengine sadukati hinna wengine ambaye kwamba mahari zao nihlatan wengine kwa kuinka hana ambaye kwamba chingirwa suwe soma chingirwa na ambaye kwamba wagosi wa soira wa vere mgamgwa wa vere wenyu wengine mahari za kwa kuinka na kuinka hiyo ne zen kuinka hiyo la isoke kuzimba vera sokera zoma siko zimba vera kaula chanis kila siku kupokea simu mbali mbali Sheikh Abdulrahman ambaye kwamba mahari yangu Afrika ni vino na hivyo nkuwa na maswala vera kuza meheri. Yaoni ya shaveri waunga meheri za weheni. Wa masakinungu wa wandu. La tamna'u ama Allah ilhambayu kwa masonomu wale mere. Otuma mwenyezi muhakiza weheni hakiza. Na aya ya honye sambayu kwa mba ni wajibu ambayu kwa mba mvere hiwe meheri yake. Hiwe meheri yake lazima. Watu weheni marka anni sawa vere weheni. Sadukati hinna weheni meheri za ambayu kwa mba nihlatan weheni kwa kuinka. Fa intibna kaneva ambaye kwamba nagalu kawedi lakum kwa nyunyue wa vere wanamgo kani wedi kwenyu an shay'in kwa chindu
chini chambe kwamba minhu katika meheri yake. Anagwakira wedi katika meheri yake. Nafsan katika nafsi yake, ravi yake mwenye, meheri yake no isona kuchitika mkono. Na waga makagwire kurumbao, kagwire nkazu, ambe kwamba jera mavuta mwenye garidako katika meheri yake na kuinga. Mwezo chika ambe kwamba fakulu ijani. Hu meheri ambe kwamba ijeni. Hanian yoyo ambe kwamba ijeni bule. Tena ambe kwamba marian ijeni ambe kwamba ikudaha kumereka. Maria ambe kwamba ni chino katika voka chimera. Chatera ambe kwamba kweli hongomelo kutasera pakasi kwenda. Cheta nguwa maria mark. Yani hachi kuchima la male. Chajinga maro umenga automatic. Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala. Hano achiga amba kwamba wa atu nisa sadukatihina nihlatan. Wavere wengeni katika meheri zao. Taib. And Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala. Kaneva kachiga amba wengeni wavere meheri zao. Hana yahonyesha mvere zaidi ya meheri hakiana na ya kudai kwa mgosi ya kuna male. And nguo ya usazi, mkomba watio, mali ya mesangazi, fedi, and chifungo usona, jembe ambe chichiwiri. Iyo se ni badil. Iyo se ambe kwamba mwaja mali ambe kwamba zawayenyu. Wala taakulu amwalakum bainakum bil badil. Sono mje malize nyo ambe kwamba mgati mwenye kwa badil. Marka, manachicha na imeheri yake, peke yake. Na ambe kwamba ya kudaku higwa manachicha ni meheri peke yake. Taib. Kaneva imeheri yo marka manachicha uyo, aki higwa meheri yo, akataka fungwa nikaha, meheri sifa mbili badaku higwa. Sifa ya kwanza manachicha ismarkas akafungwa indowa, kaneva mgosu ya kumfungwa indowa manachicha uyo, adaka mwenga ismarkas. Kaivana nacho, ismarkas ambe kwamba chile kera. Kaneva hana na ambaye kwamba afungwa nikaha ambaye kwamba yani kwa kusora balani nizemu kuinga kati fulani. Wakuda kuheshiana meheri ambaye kwamba waidi wa kusorana. Meheri haikuinga gorgorti na ambaye kwamba kuheshiana ma amesanga zengire aho amtongoza mwanae chiche karavino tati alongevi tati alongevi normale. La siku zimbere meheri ambaye kwamba bazaka na wabosi tati ba mtuma bana kudumu egoani anakuza anakuwa meheri ya konvi mgametafu $10. Yadego kamba kwa mba ye baungwa deni. Ambe kwa mba dagari ya soiri. Ambe kwa mba riba. Ambe kwa mba kwa dila. Ama ambe kwa mba yani nyumba ya kiba renti. Ambe kwa mba ikachi yanga yanga. Aunga meheri ya mwana yuja akumpush gare ya ambe kwa mba. Alave mwana ichi chaso. Amsore mgoziwe. Akalipi renti yake. Maka makhain marka. Makhain. Mazinu kama marka lazim ambe kwa mba. Sharia kislamu wagambiriwe dini vikulonga. Taib. Marka marino mkusere ana ambe kwa mba husevi wajero mkusere na mali. Ni badil haikuli mali. Sharia kislamu ni badil haikuli mali. Lakini ambe kwamba mwane churume mwenye msola. Kaneva anao na mkwewe ama kwamba. Ama wakwa soera no awa awenga chino kama kiza wadi. Chakuda kuenga na amale wada hakusola. Lakini wetangizeo wazazi. Sio meheri male wetangizeo wenye. Kwa sababu mwane chiche wini hata kwa kati ukamasa. Kuneza masala ya khulu. Mwane chere ambe kwa managwa manasa sikukunga. Ama yani, hukwereka. Ama ambaye kwamba ni hukumbili, ama ambaye kwamba ni kugauka akakuka hata kukunga manicha kukunga. Icho baadaye kudaha kudai kwa manichi cheni meheri peke yake. Kudai fedi male, fedi uya kusore mtongere, uya kudai fedi yako mtongere. Lakini manichi chicho kudaha kumdai peke yake ni ambaye kwamba ni meheri, icho mwingine peke yake. Kaneva ni $10,000, wamdai $10,000 zako. Kaneva ni $1,000, wamdai $1,000 yako. Kaneva ni $1,000, wamdai $1,000 yako. Kaneva ni gari, wamdai gari yako. Kaneva ni Honda, wasa Honda yako. Kaneva ambaye kwa manchi tabu akufu jitabu chako. Lakini ambaye kwamba naonga meheri inonga ingu kumavu etangwa ni ulungu inale tire tala iyo etangwa ni malgole yose na yaunga. Uyu hakire malgole kama uzee wakatumu. Uyu hira pesa malgole ni ambaye kwamba ne chirole, ne dihero, ama ne zimbuni, ne zindango kama uzee mwingine. Marka masala yo marka lazima ya tahkikiwe katika jamii yetu chizigula. Taib. Hano marka meheri. Mwana chicheu yu marka kudaha kufungwa nikaha bila meheri ya kaikanigwe. Ama enkiwe ya jerugwe mkono, ama soreba nezengiwe. Lakini ambaye kwamba imeheri afungwe tu hamanyize meheri yake, nikaha yu ni badil. Na wengi ambaye manyize miye, wakutawasi mbali mbali, chua na msi wakunto rasi mwisho Abdurrahman ambaye kwamba meheri yangu miye sima siswaro Afrika, siswaro vino, siswaro vino. Marka masala kama yu kupangwa vino, mwana chicheu yu kaneva ambaye kwamba kafungwa nikaha Afrika. Yeye ni usafi na ishi Marekani.
yene mwezi muna hanachiga amba ambe kwa mwavere wengeni ambe kwa mba meherizao changa chimike vima yana kasoro Afrika nani alfu kumi dolari nani alfu ya Kenya meheri yake ama nani alfu shano za Kenya afaya hiwe mama chicheo mark mama chicheo ya afaya enhigwe alfu shano za Kenya peke yake hata kaneva ya Amerika ama a London ama a Australia Canada afaya meheri yake wakati ya kasoro kujitajigwe haja yene arizike hingwa hiyo peke yake. Lakini jero itaka ita Amerika kwa wanamvera kuhingwa meheri ya alfu shano dolari. Yena angireta magambe amambe delike kidogo la. Wakati umu yena ngardara machiche. Machiche adai ambe kwamba haki yake ambe kwamba. Yani ija ambe kwamba itajigwe. Kaneza kuna kartasi afungu ya kartasi yake tu. Agamuwe yande kwa alfu shano za Kenya. Alfu shano za Kenya marka en. Akatena Amerika. Ehiwe alfu shano za Kenya male. Ehiwe hizo naam lakini kwamba ehiwe uchi dola. Mark nadhani ya 50 dolari ana 50 ambaye kwamba dola peke yake. Tayib. And kaneva ambaye kwamba and akaunga yani kusola zaidi ambaye kwamba ya hiyo 50 dolari wakatumwa ni baadhi ya mwechi ni gardara kwa fangu wa mali. Kaneva leta dodi anagamba hapana meheri yangu ambaye kwamba sani hivyo male akamgwa ete dalili yako marka. Kartasi kuonyesha ambaye kwamba na zaidi ya hiyo. Aidha nitanga marakati na yaho mashahidi na itanga mashahidi na yaho mashahidi kana vana ushahidi ambaye mapesa kana zaidi mgosi wakati mwa amerika ungwa lave kana vana gamba ni 50 dollar na ambaye kwamba ungwa hiwe 50 dollar peke yake wakati mwa pesa hayo ambaye kwamba yategemewa ni nikayo kuifungirwe na pesa iva kumara sarafu yake hiwa pesa hayo tayib lakini ambaye kwamba itangize mengi hapana kana vana mwachicho lakini kwamba meheri yake itajigwa kana vana meheri yake una ambaye kwamba itajigwa ama izimizo bahemanyikane wazimiza uyasoire kazimiza uyasoliwe kazimiza mashahidi wose wazimiza na nchireri jero ambaye kwa Muislamu wengi jero na kumbuke meheri yake msachi sana kabisa wawe roho ya mwanamume ingawa rushwa mabomba rushwa nkungu kusama sama meheri ya kazimiza wakati mwanachi cheu wakati hakuishi ategemea na hakuishi kaneva mwanachi hakuishi wa vera kuishi aho ambaye kwamba wasola meheri za kusola wakati mwene afaya enhiwe meheri kama yu avra ahakuika usevi yu no meheri yake ikula vigwa afaya enhiwe kama yu lakini nyanya kula gaza hukumu yu ni kadi ambaye kwamba akuhukuma istetivu ama ni kadi ambaye kwamba waislamu wa mchagule kadi wa kiislamu lakini ambaye kwamba mruyo se avere ngofi ambaye kwamba naga miza naga mba mgambe ya kuhike vino la hekufa amale kadi akatumu marika ungoja mwenye suluhu sheni ambaye kwamba wa mgoje kadi paka gwane idumule tai marika masala ya nikaha masala kama lazima chiafahame. Waatu wengine an-nisa wa vere wengine sadukatihinna wa vere wengine ambaye kwamba nihlatan wengine mehriza kwa kuinka fa in dibna kan wa fa in dibna kan wa namgalu kani wedi lakum nyo wa vere wanamo kani bare mvera kana kukira bare mvera wako no akutogo hata mehri yako na kuchitika mkono no gamba sola ija alhamdulillah gamba ambaye kusipata kupata mvera wedi lakini jero mzigo kwa mehri yako kupata kumana kwe tayib fain tibna kaneva na mwoken le wedi la kumnyua avere wenyu anshein kwa chinu chinu hicho ambaye kwamba minhu ni katika meheri zao anakuinga meheri yake kwa wedi sana kabe kwa kutogola ambaye kwamba akutogole nafsan tena kwa nafsi yake mwenye arizike sana kabisa fakulu ijani hu icho mihigwe meheri chujeni ambaye kwamba hano hana masala ni kunga kidogo mfahame kaneva mwanaichiche lakini sono wije kwa badil sono mlombe zewe ambaye kwamba mgamba meherija kuingire 10000 zangu kuingire ni 2000 ni kaguire mesuna we hapana marba meheri kaneva kumwinga mwanaichiche sono mshindo afi yembe no afi minshar hukungwa mali afi minshar na afi yembe hukungwa mali ama mwanaichiche ambaye kwamba kaita arosi arosi mrebire kaita ama ambaye kwamba mwanaichiche ambaye kwamba kaimela kutindikira mazi ya moto ama akakwemera kupikira nkande hakwemera kutandikira usazi gulu amazuzi sokurati sikunde kudirifa kuvimba sana kabisa hausi aona mgosi wangu ambaye kwamba nekala vino mwenye nyuma mgosi wangu achoje kisha mwenga male then mshawali ishia mgosi wangu kwa kuembeleza hembeleza ndugu wangu siva mani samiha basi kwa sababu ukosea ni samiha akuhembeleza sana mwenye chiche wakatuma ambaye kwamba wiki mbili zinyikira ambaye kwamba nakumwika meheri yake meheri ambaye kwa akatuma mwenye nyumba ikala amemwe bengi yake amemwe nyumba yake ikala akatuma namga konga nkuafie merija kuingire mvuzalfu dolari merija kuingire mvuzalfu dolari wakati moyo khaina dhalim ambaye kwamba mbavi sana kabisa ambaye kwamba akungaje mwanangu wangu mali yake wakati moyo khaini hivyo ikungwa mali marka wakati moyo hivyo haikungwa mali tayib
ana kuingia mwenye kwa razake mwenye ija, lakini kwa kuomba ama ujamanyo turfa toro msore mali yake ambaye kwa khiana wakatuma marka wi khain marka na kauziwe siku ya kiyama. Tayib fa wa tu wengi an nisa wa ver wengi sadukatihinna wengi ambaye kwa mehri zao nihla tan kwa kuinga fa in tibna kaneva wanamgo kani wedi wanamgo kani bare lakum nyua wa vere an shay'in kwa chinhu chinducha katika minhu katika ambaye kwa mehri zao nafsan tena huwa rizike ambaye kwamba sio kuhemberezwa na wafminshari na kutongotongozwa male fakulu ijani hu mehri zao zijeni hanian bila dhambi zao zijeni ambaye kwamba kwa bila shidosi hania maana yake mbani hania ni chinu chipatire kwa bure chetangwa hanian yani chinu uchishege unambwani uchilombeze kuhigwa basi gift wakati marka chetangwa hanian chijeni ambaye kwamba hanian chocha china makosa wala hachina dibuyosi tena ambaye kwamba Marian chijeni ambaye kwamba yani chijeni ambaye kwamba Mario ambaye kwamba ijeni katika ambaye kwamba Mario ambaye kwamba ijeni katika ambaye kwamba yoyo ikudaha mkudaha kuimereka ikumereka ijeni yoyo ikumereka Marian maana ambaye kwamba chikutera kwesi ngo chikutana somsanga tayib Mwenyezi Mungu achifa mitu salamu inshallah taala usalamu ndini khatari sana kabisa wala tutusufaha amwalakum wala tutu sonomwenge ambaye kwamba asufaha wajama hezi sonomwenge amwalakum sonomwenge mali zenyu allati mali zenyu ambaye kwamba ni zia ja'ala Allahu mnunga mjamanyuza lakum nyuwe qiyaman li umurikum zia ambaye kwamba zichimaire katika maslahi yenyu na katika dani zenyu waruzukuhum ambaye kwamba warzakeni walisheni fiha katika mali zenyu ambaye kwamba walisheni waksuhum ambaye kwamba wavalisheni ambaye kwamba mayatima wavalisheni walisheni kwa mali zenyu waqulu wa gambe lahum wa ambaye kwamba katimkalonga nao qawla ambaye kwamba longana katika kauli ambaye kwamba kauli hiyo maarufa na ambaye kwamba imanyikane mayatima katimkalonga nao longana ambaye kwamba na kauli ambaye kwamba imanyikane tayib kauli ambaye kwamba yedi imanyikane Mwenyezi Mungu subhanahu anachika bila masala masala lazima ambaye kwamba chieke wazi kichapa fahame lena ambaye kwamba tafsiri wakati ukasomezwa ambaye kwamba lazima shekhe iva kusomeza mwalimu iva kusomeza mtongere mtegereza mwivi wakati ambaye kwamba 1996 ambaye kwamba mwalimu anafunzi nikasoma tafsiri na ambaye kwamba Qur'ani shekhe anasomeza mwalimu anamhifadhia yani masala shekhe ambaye kwamba kati ya kalonga na kamtegereza masala ya kulonga lena yani tafsiri vika lafza na mfahamu haraka sana kabisa lakini ambaye kwamba ufahame hukumu hii pakire mwani ni muhimu sana kabisa. Tayib. Mwenyezi Mungu achika ambaye kwamba wala tu sufaha amwalakum. Sonomu wengi ambaye kwamba waja mahezi malize nyo sonomu wengi. Mahezi ngwa mara kwanza. Hezi ni mtu ambaye kwamba hezi ingra sifa shano. Sifa kwanza hezi ambaye kwamba ni yuja en hakiri ya kuhogamia mali biashara bana nayo. Mara kuna mali yako na mga mali ino ihogamie. Sio mali yako kuyazao mwenye mara. Wakati mali yako kuyazao mwenye. Iwa kwanza huyo. Ya kaida ambaye kwamba sufaha ni mwana mdodo sana kabisa. Yeye habali kiana mwana mchisi kama mali mkono. Maka sufaha pia. Tayib. Ya katatu ambaye kwamba ya katatu ni mtu ambaye kwamba muflis. Yani ambaye kwamba ingire deni. Akutongoa deni, akuvuta vutwa deni. Na mchisi kama lamga mali ambaye kwamba jamanya biashara. Maka mali akuipoteza maka. Tayib. Ya kanne ambaye kwamba ni mtu ambaye kwamba dini yake ambaye kwamba ni mtu ambaye kwamba shayatin al-ins yani ni mtu ambaye kwamba shayatin yani mali yako ambaye kwamba yani unamwinga pesa jamani biashara business fungura biashara mapesa marka yaje na mahali ambaye kwamba hakustahili pesa jeriwe ba akaje mwempa ombe akagule madroga akagule unga akagule mabangi yana pesa kaje na mahali hakustaha marka pesa jeriwe marka sufaha huyo marka huyo marka sufaha marka khodha bi sufaha mali hengi na hengi sana kabisa marka en kufahamu kwa kina ambaye kwamba khatari sana kabisa marka malize nyo sonomu kwa jamaa hezi malize na Mwenyezi Mungu kamwingerani kwa sababu zichimaire katika hali zenu kaneva mali yako nenga mtu ambaye kwamba hali kuigale mali ama nenga mtu ambaye kwamba kujamaje chini hali kuchuja manya wakati marka sufa mali yako kuihalaga mwenye marka wakati sasa kaenga mali mtu ingamru ambaye ana hakiri ana dini adere kusoma adere kuandika na wengi jori hingwa wana mali ambaye kwamba kila adere kuandika maliza wachisi kawa adere kuandika adere kuigama na mbwani ama mre mwenye bana sala na mchisi kama mali ga biashara adere kuigala male wa marka katuma lazima masala ya muyamanya na wengi kinaga mbakodo bina ambaye kwamba chivu za Amerika na Afrika
Wanafrika wengi wajamanya business, wafungwa biashara, wajamanya maendeleo. Lakini kwamba au wakuatumira maliza wajamanya biashara ba disufaha. Mahezi ba. Ni wanu ba kuistali hingwe mahali ba yuge biashara ba. Ni wanu ambaye kwamba hatibia ganasi kulongwa. Majide hadere kuisomera, hawisomere, hawajamanya biashara. Mwe mwe nye mwe mwe mbago, mwe dituwa, mwe zinkhondo, namu inhalifudwa rejo, namu kafunga biashara kigareku. Ila zi ya kaiso renveri, nakakwera vera wenye soma. Marka malizi nyo sono mwenga mahezi mwenye vako chulonga. Marka mahezi mwenye vako na mgundwa ni mhezi ama na mgundwa ambaye kwamba yuno dini yake bahidi kujia mali male sono mwamini mali yako marka. Ama sono mwenge mali yako. Taib. Wala tutu sufa marka wala tutu sono mwenge asufa haa waja mahezi sono mwenge. Amwala kum sono mwenge malizi nyo. Malizo kwamba alati nizia jaala Allah mnunga mjamanizani lakum nyue kwa mjamanizani kiyaman zichimale katika masala hii nyo. Yani muzigaire wazanyo wasomata duksi mlipia mbe kwa malisha malipo yenu yani mlunganishia ukolo wenu malista gairo hivyo tayib wakatuma mbe kwamba yatima na pia ingira maana kadeva yatima ambaye kwamba habari kini hezi mali yake chaka kisikwe mkono ni haramu ndembe na nkula nkulu sana kama kansufa kaneva na ni hezi maya yatima kaneva ni hezi una mali yake chake ambaye kwamba ukwigala kaneva mayatima uyo marka niyo wamtenda mbani yani mhezi umanyi za habali kihana mbani mhezi na mchise kama limomkono. Wakatuma kuingira makosa maka ni sufa haa hameza chuhi hana mbani hameza biyasha hana mbani sono mwinkema ala katuma. Marka kaneva nyatima marka waruzukuhum warzagina malizao. Fiha malizao warzaginazo. Wakusuhum ambe kwamba wavalishi yenye malizao. Wakulu longanina wakateose mkalonga na mayatima. Longaina ambaye kwamba kaulan kauli ambaye kwamba maarufan yedi manyikani. Wala tutu sono mwenge asufaha mahezi sono mwenge. Wajakirio ihasi sono mwenge. Amwala kumarizanyu sono mwenge. Alati marizanyu yuza ambaye kwamba nizia jaala Allahum nungkazi jamanya. Lakum nungu ambaye kwamba kamjameza ni nyue. Qiyaman li umurikum. Zichumaide katika masala hienyu. Waruzuguhu mayatima ambaye kwamba walishe ni fiha. Walishe ni ambaye kwamba mgati mwemali yao. Walishe na mali yao. Wakusuhu ambaye kwamba wavalishe ni. Wakulu longanina wakatosa. Naka machinge ni mali yao. Machitene nivi. Wanakuga ambaye kwamba nguira chitiratu nguira nkazu. Wakulu marka longanina ambaye kwamba kawula nkawuli ambaye kwamba maarufa imanyikane. Wabtalu liyatama ambaye kwamba mayatima wa imtihameni. Wabtalu ambaye kwamba wajere ni imtihani ambaye kwamba aliyatama mayatima. Hatta paka ambaye kwamba idha wakati ambaye kwamba balagu ambaye kwamba wakabula. Hatta paka ambaye kwamba idha wakati balagu wakabula annikaha wakabula ambaye kwamba kubaliki. Wakabula ambaye kwamba kusoliga ama kusola. Faina anastum kaneva mnawa gundula. Ama faina anastum kaneva mnawa ona. Minhum katika mayatima mnawa gundula ambaye kwamba rushdan ambaye kwamba hanuni. Ina malia wanehi wade kuigala. Ama ambaye kwamba wano amwana hakiri na deku hogamia mali yao. Na wabaliki. Mnagundua kama hivyo soma ha. Fadfau ambaye kwamba wengeni ilayhim wawo. Fadfau wengeni ilayhim wengeni ambaye kwamba wawo amwala humaliza wengeni. Wakati mwagundua na hakiri soma. Mali chichaka deku igara soma. Mali hadeku yazama ale soma. Wakati mwaka soma. Fadfau ilayhim wachisikeni mali yao. Amwala humaliza wengeni. Wala taakuluha sonomzi jamaliza zana yatima. Israfan ambaye kwamba kwa kuikosia kwa kuija kwa wingi. Wabidharan kwa kuibinda. Khafun yu mkogo ambaye kwamba anyakbaru wase kukula. Malia wase kuibira o ambaye kwa wajima. Mogu hawa se kukua kwa wajima malia wase kuibira. Mwija kwa halaka mwiboboa. Sonomzi je. Wamanu mtuyo ambaye kwamba kana nagaluke ghaniya nagaluke tajiri. Ghani katosheka. Fali jastafif ambaye kwamba natosheke. Nechunga na malia yatima. Sono ije na jemali yake. Ya dhati manambe kwamba na atoze mali yao na ichunge. Waman kana uwe naga luka ambaye kwamba faghiran maskini hana chintu. Na ambaye kwamba anamali ya yatima kuchunga. Faliyakul mali ya ambaye kwamba na ije bil maarufu kwa wedi. Mishahara wake nasole. Faida wakati marka dafaatum ambaye kwamba mkeileke na mali mkawenga maya yatima malizao mkawenga malizao. Faida wakati dafaatum ambaye kwamba mkawenga ilaihi malizao maya yatima mkawenga amwalahu malizao. Fashhidu jamani mashahidi marka itangani mashahidi wagambireni mayatima wajamani zefanafone mali ya wajaru nawenka wagambireni fashhidu alayhim mimriya marka jamani mashahidi
wakafa billahi, Mungu ambaye kwamba atosha sana kabisa hasiban katika hisabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chihi nyambe kwamba akhlaq ambaye kwamba na umasuli ambaye kwamba ivukudaha kuishi nao wazana yatima. Liana ambaye kwamba mayatima ni wazana kama wazana wako. Yatima ambaye kwamba ni nduguyo. Hano ambaye kwamba Qur'ani yachifundisha pia ambaye kwamba yatima ni mtu ambaye kwamba haibui ile miaka 15. Ni yatima. Marba na jiha 15 si yatima mali mruyo. Aukeni mgosi, aukeni mvereba. Marba mana kaneva ni chini ya 15 ama chini ya 13 hati kubaliki. Mano si yatima. Kaneva isi kuna baliki. Mana churume si kuna lote ambaye kwamba mani. Mana chiche si kuna lote ambaye kwamba ama siku ambaye kwamba mana chiche na ambaye kwamba na basi ugwe ni mto wake. Wa mwezi noamba sa mwachicho uyo ni baliki mogo ni kafosa. Ogoni markani mru yuja mdodo ambaye kwamba hati kubaliki. Marba kaneva na baliki mogo ni kafosa. Lakini jero suwe ambaye kwamba chapata mru ambaye kwamba jero anami yaka mirongo midi etanga mini agoni. Mini ogoni ambaye kwamba ogoni ulekana. Ogoni chuwazigua wose na afiru cha mgamba ogoni. Tafauti sana kabisa. Mru kaneva chake kafa mnyake kafa etangwa ogoni. Kaneva chake kafa na etangwa ogoni. Lakini mru kaneva mnyake kafa chichake eme si ogoni male. Uja etangwa raja. Uja etangwa raja. Si ogoni male. Kafiru mamnyake chake emeso etangwa raja. Lakini mru kaneva ambaye kwamba mamnyake na chichake wafa ni ogoni. Kaneva chake nae kafa ni ogoni. Lakini mamnyake emeso chichake nae kafa ni ogoni. Lakini mamnyake chichake emeso mamnyake kafa uye si ogoni male. Etangwa raja. Taim. Na uogoni mda wake mkubaliki. Marba mru kaneva baliki mwogoni kafosa. Taim. Lakini mnagamba uogoni mbae taka paka mbae kamarami tato. Chosu chima uogoni zoma. Chosu chima uogoni mbae. طيب marka wabtalu liyatama mayatima wa intihameni sono mrukum chisika mali momkono tuchisi ho mali ya chichako ho mana bala marako wanda kumusana mtahani mali nade kuigala inakumuza maswali ya dini ya kislamu inakumuza sharia ya kislamu inakumuza akili ya kikalavi muze vintu muze ganasi vikale muze undugu vikale marako wanda unawo wana bazima kuji hanimea kuda kuji akujibu sono mwike mali marako uyo nakueta na msiba na etehala agizana kabisa makamali usona mwingi marka. Wakati wa marka lemeru agambu anda kupata akili mara kwanza mko. Taib. Wabtalu marka wa imtihamen ali yatama mayatima wa imtihamen. Hatta paka marka kuintihama na kuyalu kia marka idha wakati balagu nikahan ambayu kwamba paka wakabula ambayu kwamba wakati wa nikah. Kusoligwa makusolaba. Faina anastum kaneva mnawaona. Minhum katika mayatima mnawaona rushdan ambayu kwamba wahanuna. Dini yao ni yedi sana wana dini. Wana akhlaq wana dimna gundu wazoma fatfa'u ambaye kwamba wachisike ilayhim wao amwalahum maliza wengine wengine malizao madam kawenga hivyo to basi wa mali yako male lazima mtange mashahidi mwetange tayib wala taakulu sunam wala taakuluha sunam zija malizao israfan ambaye kwa kuzija kwa israf manaka kupita shamhaka wewe una mali yako mamati ambaye kwa boija kwa gogo kwa kasiri uija kasiri basi yani wabidar ambaye kwa mwaija kwa kuibinda mwaibinda kwa sababu gani mwai ambaye kwamba mwailavizamba ni israf ambaye kwamba ingiza kilma maka kafu nyo mkogoha ayakbaru ambaye kwamba na wakule maleo neze waibire sababu yo mkogoha hivyo zoma mwaibobo haraka haraka ina mwogoha wasiye kuibira mali yao maka kata sana kabisa Qurani si mse zigo bale waman kana maka uwe nagalu kana maka ghaniya nagalu kekatoshe kana mali na ambaye kwamba chunga mali ya yatima fali yastafif na tosheke na mali yake na ichunge waman kana huyo nagalo kama ka faqiran faqiri fali yakul naje bil ma'rufi amevmanyikane manake mbwani kaneva ufaqiri umaskini kuchisi kwa mali ya yatima ukwigala mali hiyo marka kutogoera uije vimanyikane usole mshahara wako kaneva mahakama inakuhukumira usole mshahara mali yo yogamia wewe waitunza wewe biashara gana sio igalawe lakini wewe fakiri unachinuma lakini wasoma mshahara wako kutogwerwa mshahara wako usole wa kazi kutogwerwa ama humsi mshahara male ba waja tu amekwama waja wasola bilia kumwe ni kufaya umwenye hukumura mahakama male yani waja umwenye tabilia kumwenye kusola zana kwa kuda kutosheza na wewe nawe nyumba yako na bilia yako masarufu yako madawa yako induna amekwama igalagana sio ona wasomezana mali yao marka iya gamwa marka fakulu ambaye kwa mafaku fali yakul naje marka bil ma'ruf manyikan vimanyikan ija
kwa wedi mali jamani za hisani sono ibinde sono ambaye kwamba wijamezo kiana sola bili yako ija itumikire na ambaye kwamba wenaye na ambaye kwamba wazana wangu na wasomeze ambaye kwamba tuze na mali yao. Lakini kwamba kuna kauli maulumaa kwamba kwamba kaneva mayatima na ukantu hajima na wasola mali yao chiadire ongi gwa chivuze kauli yo sembiri ziuko kuna ugambe kwamba istahili aivuze chadire achidira kati mali na nomo mkono astahili avuze kauli ndo ugambe pana ambaye kwamba chadire katumo kaja kaafiwa ambaye kwamba hina shida male lakini kwamba ni baada hausi ambaye kwamba kaivaka wenye mali yao wenye kachusika mali ya mkono wakatumwa ambaye kwamba mshahara wake naso mshahara wake manaka ule kazi kwa zara ya ogoni wamanike kazi taib lakini ambaye kwamba ichadire kabla ambaye kwamba hanati kuavuziza ongweze ivuze ongigwa ambaye kwamba hakuna kuivuza ni katika khilafu baina ulama taib waman kana uenaga lokwa faqiran faqiri falyakul naje bil ma'ruf majikana fa idha wakad dafa'tum ambaye kwamba mkawenga ilayhi wa mayatima mayatima wakati mkawenga mayatima wakati mkawenga marka amu ilayhim kawenga amwalo malizao wakati mkawenga malizao fashhidu jamani ni mashahidi tangani mashahidi alayhim miliao sono mwenke tu hivyo mtangani nyonyo nyonyo tambaye kwamba ni mali yenu basi hapana wadazumta wadazumta kukupirika wadaka kukana marka tuma marka wetange maya wetange ma wa wandu mashahidi wagambire jero na ngalave amana ya mayati bana nayo ukantu hajima wenye wenye mali wadaka kuigala khalas tayib wakafa billahi hasiba mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni uja ambaye atosheke na hisabu ikamilike lakini wewe ambaye kwamba katuka ukawenga mayatima izunguruse marka yani izunguruse itanga mashahidi kuna hadithi ambaye kwamba iweriwe na Abi Musa Ash'ari Abdullah ibn Qais hadithi ile itaka hadithi ile ta Albani hadithi ambaye kwamba sahihi ya katika fi jami' as-saghir Abi Daud hadithina ilava katika sunna Abi Daud hadithi ambayo kwamba ya gamba ni vile mchoe Muhammad gamba kwamba watu watatu thalathatun yad'u Allah fala yustajaba lahum watu watatu amnaweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lakini Mwenyezi Mungu amwambia mnungu hakubali yo kwanza ambayo kwamba rajulun kanat lahu imra'atun sayyatan khuluq ni mguvere ani mgosi ana mvere na tabia mbaya akhlaqi dar ana dini dar na mvere ambayo kwamba hakumwasa bado akamtoza tu bado aishi naye tu doa yake iva kunaombeza kwa mnungu mnungu wake mnungu hakubali طيب يوكا امي كوما يوكايدي امبي كو رجل اضاع مال السفهاء يوكايدي امبي كوما نيمرو على كريم مالي او انهير ماهزي مالي ادانا يتيما كوالكيرو وذا ماتيما ماهزي هاونا حكيري كو مالي ياو اما بمالي ياكي باكاي نغمرو امبي كوما حك هيزي هانا حكيري او ييفا كون نامبيزم نونغو نونغو داكي نونغو هيكوبالي مكنو زانغو اسلام مكنغمرو مالي يو مالي ياكي مالي يو مباكو اسينين طيب changa chingira mdaha wa inshallah taala lirijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba chetara hukumu ya kuchiga mbira ambaye kwamba ivo watu kupanga na dahali wagosi na wavere lakini ambaye kwamba wazungu suko zimbira ambaye kwamba waleta kilma nyingi na nyingi kugamba kwamba waislamu wazulumia wavere kilma ni badil mar kilma ni badil na wavere na wengi jero watera katika fikra za wazungu hizo barakatari sana kabisa dahali ya pangwa vino marka lirijali wagosi nasibu wanaupande mimma chi ya taraka chile kile alwalidani wazazi wa waidi wal aqrabuna na wa ukolo wao chachi kile ukolo wako na wazazi wako waidi wa kuasisa katika dahali unaupande wengine wa fayu higo upande walin nisai wa verena ambe kwa manasibu wanaupande mimma chi ya taraka alwalidani chi ya chile kile wazazi wao wal aqrabuna ambe kwa manu ukolo wao mimma chia qalla chigo kichidodo minhu katika ambaye kwa madahalio igo kindodo ba au amaigo ambaye kwamba kafura igo kenyingi ba nasiban wa ambaye kwamba wanaupande ambaye kwamba wadahali wengigwe mafruudan ambaye kwamba ifaradhi yelo ambaye ni wajibu mbulio ambaye kwamba waverengigwe upande wa mali wagosera higo upande wa mali mbulio ambaye kwamba ni wajibu ifaradhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maka ni mbulio ya fardhi ni wajibu marka mbulio jamani hivyo hukumu hiyo wa vera hingwe dahali wagosi hingwe dahali lakini miewe dawa sati kuwa na vera chizugwe hingwe dahali sati kuwa sati kuivata ah sati kuiva male wagosi ambaye kwamba wajao tuwajao tuwagosi wajao tu wallahi hakika Mwenyezi Mungu kazi kasimuli za mahali swatil fajr wa taakuluna turatha aklan lamma hakika mwaja dahali mweija kwa wingi sana kabisa wa tuhibuna malan hubban jamma mtogola mali kwa wingi sana kabisa wagosi wakati mkapangada hali wa vero yake ni dahali
طيب إذا كنت يقوانا هو إلونغوز للرجال مركا وغوسي نصيب ونوبان مما تي ترك وليكير الوالداني مركا وفير حانو أنا حانا تبي يحاني نساقوي تبي يحاني نساقوي حانو أنا تبي يحاني كوامبا مالي زمنيزو نزيكا سوكا مغوسي وحالا بكياك نزيكا سوكا مغوسي واجا وكيتا كوين هوندو wakudifa inkondo wakudifa uislamu na wakudifa ambaye kwamba yani wakudifa wakati kaiyo kuikala kaneva inavamiwa waja kufosa wanezingu wa kuika ukika dufesi kwekaya au anao na kasoezi na hali peke yake ama mvere soma na hana chinhu ba wakatumo noho mwezi wa sereza aya ino na gamba sivyo mali wagosi wana upande wa mali wasio watatezao ama wasio mkolo wao ba wana mali ambaye kwamba wana haki ya mwingwe fungu da dahali wagosina wana haki chiasizo tatezao na chiasizo nukolo wa wana haki una wasole maka hukumu inasaa kwa mara lakini zemenizo avere na haki hingwa dahali mara kwa sababu mwezi nyumba hakuita ngondo hawanambani hakungera jihadi hawanambani maka katu maka hukumu inasaa kwa hausevi inasoma mvera na haki mgosi na haki lirijari wagosina sibu wana upane mima chia taraka lualidani chile kiri wazazi wao wala karabuna ambe kwa mana ukolo walinisai waverena ambaye so waverenao nasibun wana upande wa mali mimma chia dahali taraka ile kiri alwalidani wazazi wa waidi wala karabuna ambaye kwa na mikolo yao ama na ukolo wao mimma chia choke chingiba ama kwamba kalla ama choke chidodoba minhu katika dahali yoba au ama ambaye kwamba kafura choke chingiba nasiban wana upande ambaye kwa mafruda ambaye kwamba ifradhi yelewe wana upande wa wajibu ambaye kwamba yikigwe طيب واذا وكاتي مركه حضر القسمه اولو القربى واليتامى والمساكين حنا منزي من سبحانه وتعالى تشيت راه حكومه امبي كوامبا نياني كودا كودا حالا نياني كودا كودا حالا واذا وكاتي مركه حضر القسمه كانيفا امبي كوامبا كنا حذيري امبي كوامبا سيكو دو مبانغانو دحالي كانيفا دينيزا ينابولا اولو القربى وكولو كانيفا ونيزا هداحالياو واليتامى ما يتيما نواتونغا فيلا نويزا هداحالياو والمساكين ومساكين ambaye kwamba anaona anaweza ida hali yao farzuquhum warzaqni minhu katika mali yao kwa mpangane wa warzaqni wengi ni chindu waqulu longaina wakati mkawenga qaulan kauli ambaye kwamba maarufa na ambaye kwamba imanyikane Mwenyezi Mungu Subhanahu ambaye kwamba aino katika baadhi ya maulama gamba inasakwa hukumu yake inasakwa lakini ambaye kwamba wagamba inasakwa aliana ambaye kwamba ukolo wako na wa masakina wa yatima hawakula ida halimale hawakula ida halimale aina gamba inasaka mwana gamba inasaka mahukumu ya gamba kwamba yao mara kwa zahano mwezuma chiga gamba kwamba kaneva kuna hadhiri siku do kupanga ida hali nyokweza ukolo lena ukolo pate habari zoma dali kaneva ikapa mwezuka chiga gamba fashidu alaihim wakafa billahi hasiban yani Mwenyezi Mungu gamba kwamba jamani mash wakati mkalava ida hali mkapanga na mkaeka mayatima maliza oba itangane mashahidi wetangeni kaneva ukapanga dahali na ambaye kwa maulama na yeze na kuiza humweka na pata habari fanafuni ile panga dahali wa masakino sana pata habari na weze dahali yao waneza ha marka sono muagadish ama sono muatukane sono muatuse sono ambaye kwa muasindikanye hapana mnu kalemera toib chihigwa hivyo chukunga chidagamena nao chigambiru wa chihinyigwa hivyo chukunga chidagamena na ambaye kwa machishi nao Mwenyezi Mungu achiga mba subhana wa ta'ala. Ambe kwamba mara kwanza manye mbuli mwenga. Wana kuizahano waliyatama wal masakinu ululukurba. Ni wano hata ukolo wako. Kuna ukolo wako ya kuda idahari. Kuna idahari ba ambe kwamba hana haki ba pate dahari ba. Aga dishwe. Nikatika ambe kwamba wano watatu. Mara kwanza baba yako ereke mamnyako dahari damba ihana ba. Baba yako ereke mamnyako dahari yose ba ihana ba. Wakati ya mkapanga dahari. Hakuda kuda hala wena hukumda hala. En ya kaidi ambe kwamba ni wazana werekwe nulumbujo wa chiche. Hakuda ida hali male we. Dahali hakuda imale. Ya katata ambe kwamba ni mtumbao erekena mamnyako. Dahali hakuda ima ambe kwamba hakuda kuda hala mawe. Maraka watatuwano wengi katika ululukurba. Nukolo maraka. Nukolo uja. Wikaribu nao sana kabisa katika undugu. Lakini kwamba dahali hakuda ida hali male. Taim. Amarka nukolo. Wali yatama mayatima na muamanya ni waja wafila tatezao. Mayatima wa masakini waneza na hona wache wanatunga fila hona. Wosu napate habari waneza. Ama sikuja mkupangada halimtumba okeza. Eda kekala kuhanda. Unga kafungu hapa ingigwe.
ama baba yako aelekea mama yako kekala ni katika ukoro ama wazana baba yako wekala unaona watumbazo wapanga na dahari jewe habari mama yake ambaye kwamba ama wa chicha kwa ambaye wa upanga dahari wapata habari wazana wewe hazo wekala mwezi fila unaona wekala ukoro wako lakini kuna kuda halama ale wana ambaye kwamba kuhigwa katika choma sakini wehigwa ini marko wehigwa kabla ambaye kwamba kismeti kulagala wakati amati kupanga ida hali nyue mkwa panga ida hali wakati amati kupangana mara kwanza fast kwa kuingwa masakin wengi wao wahala wizo mara kwanza wengi igwa wahala wao wana hala wanaji kasoma numu da hali kupanga na marka tayib wa ida wakati marka hadhara al qismata kaneva kuna ina ineza siku do mpanga ida hali ulul qurba ukolo kaneva uneza wali yatama mayatima kaneva yaneza wal masakinu wa masakini kaneva waneza farzuquhum warzaqini sunum wagadishe minhu ame kwamba katika mirathi yom kudala na ame kwamba wengeni dahali wengeni ame kwamba wengeni chindu wakati mkawenga waqulu longaina ame kwamba qawlan kauli ma'rufan ame manyikan sunum wagambe woronyum chibasi zambani horia mpata ba jora kitapanga dahali mchibasa mia wa chara wili hanoria ino shegwan tatesu la hakunga mal sheikh fadha mashallah mabana hakunga fadha mal bala hole kaneva mwinhe chukudaku mwinha kwa habiri marba masakin icho na umingi yeye ana haki ambaye ugambe naongeza zamani Mungu ramale ambaye kwa icho na umingi na sole lakini kwamba sonom tukane ama sonom longere longere la kauli maaruf masakin longena na kauli maaruf tayib lirijali wa gosi nasibu wana upande mimma chi ya taraka chile kila walidani wazazi wa waidi wera wereke wala aqrabuna ukolo wao ujukuda kufaa wada hale wale nisa wa verna nasibu wana upande mimma chi ya mali taraka ile kila walidani wazazi wao wala karabuna ambaye kwamba na ukolo wao mimma chi ya kalla chi dodo minhu katika dahalio au amaigo ambaye kwamba kafura ama nyingi ba wana haki ambaye kwamba yingiwe nasibu wa hingo upande ambaye kwamba mafrudha ambaye kwamba ufaradhi ya wajibu yingiwe wa idha wakati hadhara alqismata kaneva ineza siku do mpangano ulul qurba ukolo kaneva na hadhiri wal yatama mayatima kaneva yaneza wal masakinu masakina ambaye kwamba kaneva waneza farzuquhum warzaqini farzuqu warzaqini hum mayatima ambaye kwamba kandigwa wengeni minhu katika ambaye kwamba imali hiyo mko mpangane nao wengeni sana mwagadishe waqulu ambaye kwamba waqulu longaina ambaye kwamba lahum wao qawlan kauli ambaye kwamba ma'rufan ambaye manyikane wal yakhsha nawogo ya alladhina waja law egu ambaye kwamba taraku wale kire min khalfim kunyuma kwao dhurriyatan wazana ambaye kwamba dhi'afan ambaye kwamba wa hawana nguvu ambaye kwamba dododo khafu wa kogo alayhi mimri wa kogo ha wazana wale ke kunyuma ambaye kwamba na rafada na wateseke falyattaqullaha na mogo Mwenyezi Mungu wal yaqulu ambaye na walonge qawlan kauli ambaye kwamba nalonga na mayati makauli sadidan ambaye kwamba kauli ambaye kwamba imanyikane ambaye yedi sana kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chiga mira ambaye kwamba hukumu ya ambaye kwamba ni katika hukumu ambaye kwamba alonga na waja wa kumilikia mali za yatima mayatima waishi na ovedi na tabia yedi na ogohe Mwenyezi Mungu kama vya wakogo hao ambaye kwamba wazana wao ye bakaneva nafa kama vya kogo hamwana kunyuma anamleka kunyuma na zarafa zate seke kama vya kogo hamwanawe ambaye kwa zate seke wazana wenye na ambaye kwamba na ogohe Mwenyezi Mungu wazana wenye na wachumize na wadagale vedi aya ni vi kulonga marka aya ni vi kulonga tayib kama vya wazana wako we ukogo hera ambaye unafa we kunyuma law tarako min khalfihim kunyuma kwako we baada mautika kaneva unafa we baada yake wazana wako kunyuma kaneva una ukogo hanezewa teseke nezewa rafadu kogo ha basi wazana wenye na una naona o wogo ha Mwenyezi Mungu marka wadagale vedi marka aya ni vi kulonga marka waliyakhsha na wogo alladhina waja law egu taraku wale kire min khalfihim kunyuma kwa wale kire dhurriyatan wazana ambaye kwa madhiafan wazana madhaifu ambaye hawana nguvu dododo ambaye kwamba hawakuire hawabariki khafu wakogo alehi memiri ya wakogo wazana nezwa teseki wakogo haivo basi na wogo he Mwenyezi Mungu wazana wa wenye na wana na mikono yao na watunze vedi marka falyattaqullaha na mogo Mwenyezi Mungu aliyakulu na walonge na wazana wenye qaulan kauli kwamba sadidan ambaye kwamba yedi manyikana innal ladhina wayakuluna wakuja amwal yatama wakuja mali za yatima dhulman kwa dhulma sio hakima wajakwa dhulma
inna masimbunu ambaye kwamba yakuluna waja fi buduhni mazinda za wajera nara na wajera nari wasayaslona ambaye kwamba nezewe ingira ambaye kwamba saira nari kuitangwa saira imoto sana kabisa paka mavua haikuleka ambaye kwamba yatigi na mavua wal iyadu billah mnaka chikomba siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu achika kwamba innal ladhina waja yakuluna wakuja amwala liyatama wakuja mali za watana yatima dhulman wazija kwa dhulma kwa ugardara inna masimbuinu ambaye kwamba yakuluna waja fi budhunihim mazinda za wajera ambaye kwamba nara na wajera nari wasayasluna nezewe ingira ambaye kwamba saira nezewe ingira nari imoto sana kabikutangwa saira aino yafahamisha ambaye kwamba innal ladhina yakuluna amwala liyatama dhulman waja wakuja mali za yatima kwa dhulma kaneva ambaye kwa malino kaneva sinaidi sono ifahame ambaye masono dereme ambaye kwamba malino sigambwa sono wije pe lakini kwamba ni janzengere nyumba ama nguire gari ama ambaye kwa majamaze business ndu usitogwerwa la yose nzulma yose nkuja tu sono fikini kuja basi kuja ramesha ba kuja mali hapana la lakini nyumba kutoka uzengere nyumba kutogwerwa ama jamaa chuchu tu kutogwerwa hiyo marka kulemerwa hiyo marka kulemerwa liana ambaye kwamba hiyo la sono wijere hakiri yako aho marba ambaye kwamba igoke wiye ijaba kawaida ba yoke ambaye kwamba wazengera nyumba ba igoke ambaye kwamba wazengera kugura biashara za koba marba kareva mali ya zari yatima mwenda koe wajirana haritu toib inna alladhina wajimaka yakuluna wakuja amwala yatama kuja mali za zari yatima dhulman kwa dhulma innama simbunu kwamba yakuluna waja fi buduni mwezinda za wajera nara wajara nari wasayaslo nezewe ingira ambaye kwamba saira nezewe ingira nari ya saira nezewe ingira maka nari ya saira nezewe ingire tayib Mwenyezi Mungu subhanahu chikombole marka yusikumullahu fi auladikum Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amdaradaramani katika wazana wenyu yusikumullahu Mwenyezi Mungu amdaradaramani fi auladikum katika wazana wenyu lidhakari mwanachurume mithlu ana mithali marka hadhil unthayaini ana ambaye kwamba bahali ya kusalawa vere waidi mafungu maidi ya kusalawa vere mafungu ya vere waidi ya soligwa ni mwanachurume ni dahali ya marka ya Mwenyezi Mungu atalaga laki wazungujeri wale mera wagamba ambaye kwamba waislamu wate sadana chichi hakuenka hakimale mwanachurume asala nyingi tayib yusikumullahu mnumkam daradaramani fi auladi katika wazana wenyu lidhakari mwanachurume mithlu anamfano ambaye kwamba wadahali hadhil unfayaini asola ambaye kwamba defu ya wavere waidi yasogwa mwanachurume yumwenga fa in kunna kanevan waja nisaan wavere fauqa al-ithnatayn kanevan zaidi ya waidi falahunna thulutha ambaye kwamba wavere marka wanachi ya marka mafungu matatu na funguli mwenga machi ya taraka marka chilekire wala lidua wale kire katika dahali wa in kanat kaneva marka ni yuja wahidatan invere yumwenga falaha nisu ambaye kwamba ana nusu ya meheri ana nusu ya marka ya dahali ana nusu ya dahali tayib marka mafungu maidi yuna marka mwanachurume asalam bokolo ya aswa mirongo mishano marka tayib mwanachurume asalam maidi ya aswa fungu limwenga wali abawaihi marka wazazi nao marka awazazi nao wadaka dahala wazana wao naam wali abawaihi wazazi nao likulli wahidin kila moja wa marka minhuma katika wazazi wa marka wereke awazana kaneva mwana ni tajirie ba mwanawe mwana ya marka na mali ki mwana kafa tate na mama na marka wamda halavi mwanao sino marka tayib wali abawaihi wazazi wawili likulli wahidi yumenga wa kila yumenga wa minhuma katika wazazi sudusu ambaye kwamba asudusu marka wanambani wana mafungu mtandatu fungu limwenga mafungu mtandatu mzazi kaneva naso inapanga mafungu mtandatu ye marka na fungu limwe na mtandato ni jaku higwa mzazi tayib mimma chi ya taraka ambaye kwamba alikire mwanawe ama huyo akumda halalikire in kana kanava nuja lahu ambaye kwamba huyo alikire umwana mwanawe ambaye kwamba ana ni mwana ambaye kwamba waladun anawazana na kasola mvera anawazana ambaye kwamba ni mwe kulaga hukumu hiyo wakatumwa tate ama mame wasolamba ni marka wasola masuma fungu mtandatu wasola fungu limwe na mwengao tayib ni wakati ambaye mka mwanawe uyafire na anamvere kile kwazana tayib fa illa yakun lahu waladun kaneva ambaye kwamba mwanachuru ambaye kwamba huyo afire na hana wazana male
ambaye kwamba wawarithahu, ambaye kwamba dahalwa abawahu fali ummi abawahu adahalwa marka wazazi wake fali ummihi marka mamnya yake akatuma marka atholambani asola athuluthu asola mafungu matatu fungu limwenga akatuma mame marka na tata akataka pangana mame marka mafungu matatu anafungu limwenga marka kusola fa in kana lahu ikhwatun kaneva uyafire mwana wereke ana wandugu na ereka mwana tomwenga mwereka wona fali ummihi sundus mame marka natate wapangana haja hayo uye bosija haja nao wakati mwana mwana na wazana wauya haja na ambaye kwamba hamafungu mtana tufungu limwenga tayib min baadi baada ambaye kwamba hukumu ya lagala min baadi baada ambaye kwamba wasiyatin baada ya dardaramu dardarama ambaye kwamba yusi dardarama biha uyafire ke dardarama yeye ama kama nafa mie mali yangu mara kwanza la vani fungu fulani adiga kwa msigiti fungu fulani adiga ile kusimbira masima mtandatu mara kwanza mali kuda kupangigwa paka ichwa dardaramu ya size kadeva dardaramu ya halali mara kwanza kuna kusimba masima mtandatu baada yake mali umekupanganwa ama ambaye kwa kagamana na kuzengo msigiti kwa zengo msigiti baada yake ambaye kwa mali umekupanganwa mara wasia huko kulongwa mara nuo min baadi baada ambaye kwa wasia tena ambaye kwa wasia wasia ambaye kwamba yusi udardarame biha uyafiru dardarame au ama ego deni amba deni ya kungigwa ama ungwa deni uyafireba mara kwanza kwa na kwa vadi deni ya kungigwa deni kigwa uyakumunga baada yake mainu mwikupanganwa tayib aba hukumu watatezenyu wamna hukumu na wazana wenyu la tadruna hamanyi zema la ayuhum nyani wa aqrabu wa karibu lakum kwa nyuwe naf'an kumfani nyuwe watatezenyu na wazana wenyu hamo amanyi zema le nyani e karibu na nyue kumfani nyue faridatan ambaye kwa mambulio ni wajibu ifradhi yelwa minallahi kwa mwenyezi mungu inna allaha mwenyezi mungu ambaye kwa makani yuja alima mnungu kamanya hakima mnungu ambaye kwa mba hukumu yake na ambaye kwa mba akuika mahali kustahili a mwenyezi mungu ya kuhukumu ambaye kwa mba kwa adilifu tayib mwenyezi mungu subhana wa ta'ala achiga ambaye kwa mba achiga mba wazana wenyu mwenyezi mungu kamdardaramani wazana wenyu muwahinye dahali hivi kupanganwa na da wazana wenyu ambaye kwamba muenge haki dahali hivi kupangana muwahonyesi ni kama jero cha nyadi ya Kiislamu zoma lazima chihinye ino chwahinye wazana wetu izade kuda hana baadaye lakini jero weku wa kungare kunya dini jero hakuna mali jero mnade kunya dini eyu kwa jero hinye dini za gambire wantu gambire zana hakuna mali kichapo nafikiria ulevi na ngoma ambaye kwamba mna kuinyada hali hivi kupanga hata majizi yusikumullahu min kamdaradaramani fi auladikum katika wazana wenyu ambaye kwamba muwahinya dahali hivi kupanganwa lidhakari mgo si marka mithlu ana mithali ambaye kwamba amana ana mfano hadhil unfayaini defu ambaye kwamba faida ya wavere waidi yehi wa mgosi manake mbwani yani mvere aswa mirongo mesha mgosa swa mbokolo kwa hivyo mgosi anama ana wavere waidi haja kunga semera mesha noshano yehi wa mgosi umenga swa mbokolo we toi fa in kunna kaneva ni waja nisaan wavere fauka ithnataini ni zaidi ya waidi falahunna wavere marka thuluthan ma taraka wana ambaye kwa mafungu matatu wanafungu machi ya taraka chile kiri wazazi wao dahari yao ama mafungu matatu wanafungu limwenga wa in kanat kaneva ni waja wavere wahidatan mvere yumwenga wa in kanat kaneva ni uja wahidatan mvere yumwenga falaha nisu ye marka tu marka nambani anafungu limwenga ana nusu ambaye kwamba imali wali abawaihi marka wakatumu hana chuchimala hai ni wakati ambaye kwamba tateafira kudala mwazana waki kaneva mana erekwen tate na mame kaneva nafaye entajiri nao adalo nyani adalo miaka na chichake sino marka wali abawaihi marka wazazi nao wona amarka wadala wazana wao likulli wahida kila moja wa minhuma katika wazazi minhuma sudusu marka mafungu mtandatu wanafungu limwenga ni wakati gani ni wakati ambaye kwamba mwana huyo afire mwana wao ntajiri ni wakati ambaye kwamba anawazana tayib mimma chi ya taraka ale kire in kana kanava ni ujallahu mwana huyo afire wa kumda hala wazazi wala dun anawazana kereka wazana ambaye kwamba wana mafungu mtandatu wanafungu limwenga wazazi wengigwe fa in lam yakun lahu wala dun kanava ambaye kwamba anawazana hereka wazana mna ntajiri kafa wa warisa ambaye kwamba dahalo abawahu ambaye kwamba chichake alala chichake wakati akalala chichake anajika fali ummihi mamnyake na amda halambani mamnyake amda la thuluth mamnyake katoa mamnyake amda halambani kwamba mafungu matatu amda la fungu limwenga
fa in kana lahu kaneva ni yuja ambaye kwamba uyo akudahalwa ikhwatun ana wa ndugu weleka mwanga tumengo weleka numvere huyo tate huyo fali ummihi mame fali ummihi sudus akatuma mame marka nafungu mtandao anafunguli mwenga tate kui marka madama mame agamgu anafungu mtandao mafungu mtandao mame anafunguli mwenga tate kui tatena au ya haji tatena yumo tatena sola mithali ya ija ambaye kwamba mame akusola tayib hukumu ya lagala min baadi baada ambaye kwamba wasiyatin dardaramu ambaye kwamba ifuliwe ama yofie yusi idardaram biha uyafire dardarame wakati dardarame akatumar kai hingwamo au ama yego ambaye kwamba deni ama deni ya kungi yugo mwana uyafire kaneva maria akatongwa deni deni jana nakulava baada yake hukumu limekulagala mpangano aba hukumu watateze nyu wabna hukumu na zana wenyu la tadruna hamanyi zema ayuhum nyani aqrabu yakaribu lakum kwa nyuwe naf'an kwa kumsaidia na kwa kumsaidia ni kwa kumtunza ni nyuwe hamanyi zema tatenaza na hamanyi zenyani ambaye kwamba uyaje kusaidia zana wake mbuli hiyo sono muipinge faridha ni hukumu ni wajibu wajibu yele min Allah kula kwa Mwenyezi Mungu inna Allah Mwenyezi Mungu kana ni yuja aliman amanyize hakiman ambaye kwamba hukumu yako haki hadha wabillahi tawfiq وصلى الله وسلم على سيدنا محمد والله أعلم.